sababu na msimamo. Mumeletea vibaraka ambao walikuwa wakitusumbua katika jumuiya ya kaunti za pwani, wakitusumbua katika muungano wetu kule bungeni, mumewaondosha na anajua kazi itafanyika sasa. Na tuko na ajenda kubwa watu wa pwani. Ajenda ya kwanza kabisa ni kuhakikisha viwanda vyetu vile ambavyo vilikuwa vinatupatia kazi vinasaidia watu wetu wa pwani. Kazi ya kwanza ambayo tuko nayo pamoja na magavana wetu ni kuona ya kwamba Kenya Ports Authority ambayo iko pwani itasaidia watu wa pwani kwanza, ndio baada ya watu wengine. Hawa mlioondoa hapa walisaidia kufanya ile bandari iwape kazi watu wa nje, sisi watu wa pwani tukose kazi. Na nyinyi mfanya kazi mzuri sana kuondosha hao. Na tuna kibarua, na nawaambia hao wenzangu tuko nao hapa. Hatujapewa asmini tukabandikwa, tumepewa kazi ya kuangalia kwamba watu wetu wa pwani watasaidika katika bandari yetu ya pwani. Hii ni lazima tuweke wazi kabisa. Kama ni head speech nataka nifungue kwanza mimi, niseme ya kwamba watu wa pwani ni lazima wapate haki zao. Na watu wa pwani kuna kabila zote hapa. Hakuna kabila yote ni Mgirema peke yake ama Mdigo peke yake, kila kabila ya nchi ya Kenya kwa hapa.